Yeah, habari gani wadau, ni mara nyingine tena tunapatana katika channel yetu na kuzungumzia mambo yanayoendelea huko mjini online. Leo tuko na kiongozi ama viongozi wa nchi ya Marekani, Madam Vice President na Mheshimiwa Trump hapa tuko na wao. Pia tuko na dada wa aliyekuwa msanii Michael Jackson. Janet Jackson. Yeah, Janet Jackson. Anasema aje Janet Jackson? Janet Jackson juzi alikuwa anafanyishiwa interview kwa magazine moja. Na kwenye hiyo magazine aliulizwa swali kwamba anahisi aje kwa kwamba sahi Amerika tena kwa mara ya pili wamemuendoze black woman their president again. Mara ya kwanza ilikuwa ni nani? Mara ya kwanza ilikuwa Obama. Obama si nani bwana? Obama ni black. Yeah, Obama ni black, lakini sasa walimuuliza the first black woman. Yeah, the first black woman. Okay. Kwa sababu Martin Luther King alikuwa pia black na alikuwa rais huko Marekani. Yeah. So, baada ya kuulizwa hilo swali, akajibu akasema kwamba yeye hakuwa anajua kwamba Kamala is a black. Mbona? Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa according to the sources alikuwa ameambiwa alikuwa anaamini kwamba Kamala ni Muhindi. Okay. Lakini, Kamala ni inasemekana kwamba Kamala ni Muhindi na Jamaica. Yeah. Sasa after hiyo interview kufanyika baadaye. Sasa baba ni Muhindi ama mama ndo Muhindi? No, babake ni I think babake ni Muhindi. Baba mamake ni Muhindi, baba ni Mjamaika. Sasa baada ya hiyo interview mwakilishi wa msanii huyo alisema kwamba ati kuna mtu fulani alienda akapeana apology on behalf of Janet Jackson kusema ati kwamba kitu alisema kwenye hiyo interview si correct na angependa kuomba msamaha. Sasa kwa hivyo management ya Janet Jackson ikakuja ikasema kwamba si ukweli, hiyo apology jetoka kwa Janet Jackson mwenyewe na huyo mtu ambaye anasema kwamba Janet Jackson ameomba msamaha hafai kivyo vyote kutetea ama kuongelelea Janet Jackson. Kwa hiyo Janet Jackson akoshua kwamba si Marekani yani. Yeye ndio maana hawezi omba msamaha, yani ameweka kama kiburi. Yeah. Okay, like sidhani kama ameweka kama kiburi. Alisema kwanza kiulizo hilo swali alisema she's not sure. Okay? Akasema kwamba alisema vile nilivyosikia mimi. Vile nilivyosikia mimi nasikia ni Muhindi. Yeah. So huyu mwingine akakuja akasema kwamba ameapologize, yeye amefanya nini kuhusu hilo swala. Ndio management ya Janet ikasema huyo ambaye alisema hivyo hafai kivyo vyote kusimamia ama kuongelelea Janet Jackson kwa sababu yeye si manager ama yeye si yani ahusiki kifupi. Lakini ile kitu iko ni kwamba mimi nahisi kwa wa Marekani weusi wanataka Trump. Lakini wa Marekani weupe wanataka yule dada. Kwa sababu Trump sasa hivi wa Marekani weupe wanajaribu kumchafua kwa sababu 2012 nani Trump alishaifanya interview kwa TV fulani alafu akaulizwa kuhusu Didi akasema Didi ni mtu mzuri na ni best yangu sana. Yeah, nilisikia hiyo interview. Lakini kipindi hiyo yote before Trump akuwe president hakuwa ameileta hiyo interview. Lakini Trump amekuwa president, Trump mpaka amemaliza, mpaka anagombea tena saa hizi. Na Didi yako katika mikasa na ameshachafuliwa jina yake. So wanajaribu kumchafua kutumia kesi za Didi. Sasa unapata pia Trump anajaribu kupigana na hiyo vita. Yani anajua sasa imefika mahali pale mnaanza kunichafua, acha mimi pia nitoe kucha zangu. You know. Sasa Trump ameenda kwa mtandao wake wa Truth. Wa Truth ameposti picha.
Didi ameshikilia, amemshikilia madamu anaitwa Kamala, amemshikilia Kamala na pande nyingine mtoto wake okay, Ashley. Alafu akamuuliza vipi madam uh-huh. president uh-huh. party hizi unazionaje? Party zilikuaje? Zilikubamba vipi yani? Sasa yani ngoja, unasema kwamba Trump ameposti picha kwenye mtandao wa Truth. Kamala ameshikiliwa na Didi na kando hapo kuna mtoto wa Kamala. Alafu anauliza, anauliza vipi madam president? Party ilikuwa inakubambaje yani? Nakwambia kucha yenyewe zishatoka hizo yani. Dunia inaenda na kasi sana. Inaenda na kasi. Unaweza teremka umie eh. Na hivyo umesema kwamba hapo awali Trump kuna kwa interview alikuwa anasema kwamba yeye ni anapenda Didi sana. Yeye na ni besti yake, alafu unajua Didi ni mwanabiashara. Yeah. So watu wote wawekezaji walikuwaga besti sana wa Didi. Mm-hmm. So unapata kuangalia vizuri ile picha ilikuwa iko edited. Mm-hmm. Trump yeye mwenyewe, si eti timu ilikuwa imeedit. Trump yeye mwenyewe ndo aliedit. Akatoa bwanake, alikuwa anaitwa bwanake anaitwa Monte Williams. Yeah, na mtoto wake Ashley, mtoto wa Madam President nani? Kamala. Kamala. Yeah. So unapata yani kila mmoja anajaribu kupigania kiti chake uh-huh. kwa vile anavyoweza. Yeah. Sure. Jamani. Kwa kiukweli mimi naweza sema Trump ni mtu ambaye akiwa kwenye kiti chake cha urais mara kwanza Amerika. Yeah, wa Amerika waliona ni nini walipitia kwa mikono ya Trump. Na saa hii Trump tena bado aking'ang'ania kupata hicho kiti. Anafanya juu chini huku chafulia jina. Mwanzo hata kabla Kamala hajaingia kwenye ugombeaji, mwanzo tulikuwa na Joe Biden. Akafanya nini? Akaitisha ile mkutano ile yenye wanaulizwa maswali ni kama manifesto kind of. Penye wanafaa wapeane nini watafanyia country nini. So alifanya hivyo kimakusudi. Yeah. Ndio Joe Biden naonekane ni kama hayuko fit for office. Hapana. Ndio. Unaona ile kitu iko ni kwamba Joe Biden yeye mwenyewe alikwenda kakaa chini akajiona siwezi. Ikabidi akamweka yule madam. Yaani alijiona kwa nini? Yeah. Unajua alijiona kwa nini? Yeah. Aliyekuwa live on spot anaulizwa swali, hata kuna hizo video kwenye mtandao anauliza swali, anajibu vitofauti tu, which means mzee amezeeka. Hadi anaitwa nani? Trump akamwambia, "You see?" Akaambia wa America, "You see? He's not even fit kukua kwenye ofisi." Kwa hivyo hamna kitu. That is when Joe Biden aliendorse nani? Kamala Harris. Lakini Joe Biden alikuwa anataka kuachia uongozi kwa hiyo wakati. Yeah, hakuwa anataka. Lakini kwa bato, kwa akili, Trump wako smart sana. Yeah. Unajua? Yeah. Na unapata yule mzee ameshazeeka na alikuwa anataka hiyo kiti. Alafu unajua kwa nchi yoyote duniani. Hawa viongozi kuna watu wenye wanaongoza nchi. Yeah. President anakuwa tu kama face mara mingi. Mm. Unaona? So inabidi ile board ilienda kakaa chini. Mm-hmm. Ikasema basi wacha tumweke mwanamke. Kwa nini tuweke mwanamke? Kwa sababu mwanamke wanawake half wakiamua wapige kura na wanaume wote wapige kura, huyo mwanamke anachukua. Yeah, wanawake ni wengi zaidi duniani. Yeah, kuliko wanaume. Yeah. Ndiyo maana walienda kumweka. So wakaanza kumpatia. Baada ya hapo percentage ya Trump kushinda ikapungua. Lakini percentage ya Trump kushinda ilikuwa kubwa sana. Yeah, before. Yeah, ilikuwa before kubwa Joe Biden sana. Na nini. We, sasa ndio hayo basi. Na unasema kwamba Trump alipost so anajaribu kufikia nini? Sijui Kamala amepatia na ujumbe wote kuhusu hilo. Lakini Trump unajua hizi mambo za kufake na kuongea story za uongo ni mara kadhaa anazifanya. Yeah, so nafikiri inaweza kumpatia damage kwa side yake. Lakini wacha tuone nini kitachotokea. Yeah. Endelea kutegea zaidi ujue kitu gani tunazidi kuongelea. Yeah, ni sisi binadamu wa duniani.